na majanga mengine, mishahara hewa ufisadi na mambo mengine. Miaka mitano wamevunja rekodi zingi, nchi yetu ina meremeto zaidi nchi zingine. Mungu muongeze tena miaka mitano mingine, ili ajenge barabara na vyombo vingine. Kwa yote hatuna kimbilio zingine, mpe tena nafasi anunue ndege zingine. Amefanya mambo mengi singepata mengi. Mama Samia Majaliwa na viongozi wengine, Mama Samia Majaliwa na viongozi wengine. Sema yeah! Watakaompigia kura Rais Magufuli mkono mmoja juu. Nikwambie kitu. Niwaambie kitu. Rais Magufuli ni rais wa maajabu. Ni rais ambaye tulikuwa tunaota, lakini leo tuko na pema. Tuache kila kitu, twende tukapige kura. DJ chapa hiyo ngoma. Naomba mkono mmoja juu hivi, wote twende hapo hivi. Wote, twende. Afike musikie kuutie. Afike kuanza kusonga mbio. Achana na fikiri tanda ona matukio. Wajiri na kitu chache ni azivyo masikio. Kupi ni kanena marudio. Shaya sikia kumi televisheni na redio. Na pia ni masiri mshituwe na mwenzio. Mana kukuri kwa kitu kizuri ule na mwenzio. Afike na kutuma kaka iku. Afike na kutuma kashuku. Afike kufikisha kize kuru. Sikize kuna jaje jende kuto kwa ujuni. Mana nchi yangu imeanza kwa na nuru. Kupi na kutuma magogoni. Mbia njombo yale tulio ota ndotoni. Leo hatuna mini tunaya ona machoni. Ukumbo tazara siku hizi hakuna poleni. Mbia wanapita juu wengine wanapita chini. Mbia kapo mecha wezi wetu wa makini. Mbia tumemelewa watoto wa mjini. Usafiri wa anga, usafiri wa majini. Ndege mambia imulize kuta mipa nini. Mbia kongezi kutoka mijini vijijini. Mbia tano nyingine ni asili metisini. Nakumbusha kwa mara nyingine.